So kumbuka kipindi hewani ni Sports Zone, kipindi ambacho kinakupa wasaa kuzimulika taarifa mbalimbali za kimichezo, na tumerejea kuangalia mchezo wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao umemalizika kwa sare ya bila kufungana 0-0. Na tuanzie kwako Alex, tupe tathmini fupi ya mchezo huu kati ya Simba Sports Club dhidi ya Dodoma Jiji, mchezo ambao umemalizika kwa sare ya 0-0. Ni mchezo mwingine tena Simba alipoteza pointi 3 jana akikonsidi pointi 1. Ulikuwa ni mchezo ambao ni mchezo mzuri kutazama kwa kiukweli, kwa sababu Dodoma Jiji mpango kazi waliokuja nao katika mchezo wa jana ulikuwa ni mpango kazi mkakati mzuri sana katika mechi dhidi ya Simba, kwa sababu walijua kabisa wanaenda kucheza na timu aina gani. Ukiangalia Simba zaidi ambavyo inacheza ni timu ambayo inaataki kwa muda wote katika dakika zote 90. Kwa hiyo wao kama Dodoma Jiji walienda kujiandaa kwamba wanakwenda kufanya vizuri na wanakwenda kuziba mianya yote ambayo inatengenezwa na wachezaji ambao wanatengeneza nafasi nyingi sana katika lango lao. Tukiangalia hata wao Dodoma Jiji zao ambao walikuwa wanacheza kwa muunganiko mkubwa sana. Ndio maana ukiangalia hata wao pia kwa nafasi walizipata dakika za mwishoni wakashinda kuzitumia, ilikuwa ni kutokana na counter attacks ambazo walikuwa wakizifanya. Hivyo ikapelekea hata mechi ya jana kumalizia kwa sare bila kufungana. Nadhani ilikuwa ni surprise kwa upande wa Simba, kwa sababu mechi ya jana endapo kama wangeshinda ingewapa nguvu ya kuelekea katika mchezo wa dabi ambao ni mchezo muhimu katika NBC Premier League. Asante sana, tupige kwako Nice Masas Finest. Tukiendelea kuangalia mchezo huu wa Simba dhidi ya Dodoma Jiji. Dodoma Jiji walikuwa bora hasa maeneo gani ya uwanja kwenye mchezo huu, ambapo waliweza kuhimili ile pressure iliyotolewa na Simba Sports Club kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 90. Kwa dakika moja Nice, Dodoma walikuwa bora hasa maeneo gani ya uwanja? Dodoma Jiji bwana jana ametusurprise. Miongoni mwa vitu ambavyo tumependezwa navyo ni jana Dodoma Jiji kudraw dhidi ya Simba Sports Club. Ukiangalia mechi 10 za mwisho wamepoteza mechi zote, na ushindi mkubwa ambao walipigwa ilikuwa ni Machi 25 mwaka 2025 ambao walifungwa goli 6-0. Lakini mechi ya jana waonekana kushikilia kuanzia dakika ya kwanza mpaka dakika ya 99. Dakika ya kwanza mpaka dakika 99. Bwana, eneo la katikati Dodoma Jiji jana walionekana kuwa bora. Ukiangalia kulikuwa na physical battle kati ya Nelson Munganga, Salmin Hoza, lakini Yusuf Kagoma pamoja na mwenzake Ino Hemba, lakini baadaye tena kaenda kabato na Arasan Maodo Kante. Ukiangalia Munganga alikuwa kwenye performance bora, nyota wa zamani wa AS Maniema pamoja na AS Vita Club ya pale Kongo Kinshasa, lakini hapa alitambulishwa na Singida Black Stars kabla ya kwenda TRA. Kwa hiyo eneo la katikati jana Dodoma Jiji walionekana kwa bora, lakini eneo lingine ambao walionekana kwa bora zaidi ni eneo la ulinzi. Ukimwangalia Hadi Bikoko ni miongoni mwa wachezaji ambao jana wamefanya kazi kubwa sana. Jana wamefanya kazi kubwa sana. Ukiangalia kwenye mipira ya kushoto utamkuta, eneo la katikati unamkuta, ukienda eneo la kulia unafanyaje unamkuta. Kwa hiyo hile ndo ilipelekea Simba wasipate matokeo. Lakini kitu kingine na cha kuongezea ambacho Dodoma Jiji jana walikuwa bora ni kucheza kwenye low blocking, sawa, kujilinda kupitia chini, lakini na kushambulia kwa kufanyaje, kwa kushtukiza. Ukiangalia mfumo wa jana wa Dodoma Jiji walienda na 4, wakaenda na 5, wakaenda na 1. Maana yake nini? Maana yake tunakwenda kujilinda chini, sawa, yani chini tunalinda chini, lakini tunashambulia kwa counter. Na ndio maana ulikuwa unamuona mchezaji mmoja ndio alikuwa anasalia juu. Lengo ni nini? Lengo mpira ukipigwa kwa counter attack umkute wewe na washambulie kwa kujibu. Na kwa mfumo ambao aliingia nao, kweli kocha wa mwalimu wa Simba aliingia kwenye mfumo akakubali draw 1-1. Asante sana. Lakini kwako Abdullah, tukiangalia tukio la Andy Bikoko na Selemani Mwalimu, tukio ambalo Selemani Mwalimu aliweza kumpiga kiwiko Andy Bikoko, mlinzi huyu wa Dodoma Jiji, lakini kama ilivyokuwa kwa tukio la Ibra Baka, Mwalimu hakuona hasa shida na hili tukio nalo lilistahili kuwa na adhabu gani, tukio ambalo Selemani Mwalimu tunaona kabisa aliweza kumpiga kiwiko Andy Bikoko. Wewe unalizungumziaje tukio hili? Tukio hilo pia ni tukio ambalo sio la kiungwana, ambalo Selemani Mwalimu amelifanya. Kwa kweli sio la kiungwana na halitakiwi kabisa katika football. Selemani amefanya makosa na ameonekana kabisa, japo ilionekana kama
yeye ndio alianza, yeye ndio na Bikoko kwa kuwekewa mkono. Lakini yeye kama mchezaji, kwa sababu uwanjani yani hatuchezi tu from nowhere, kuna sheria na kanuni, na mwamuzi wa yote ni referee ambaye yupo kati. Kwa hiyo ingepaswa Selemani Mwalimu kama ameona anafanywa kitu ambacho sicho, inafaa angemweleza pia mwamuzi, kwa sababu mwamuzi ndio msimamizi wa sheria wakiwa uwanjani. Lakini yeye badala ya kufanya hivyo, yeye akaamua na yeye kufanyaje, kuchukua sheria mkononi. Yes, na si yani amechukua, imekuwa ni zaidi hata ya vile ambavyo yeye alifanywa na Andy Bikoko. Kwa hiyo Selemani amefanya tukio ambalo pia lilistahili kadi nyekundu, lakini pia mwamuzi naye hakuliona, naweza nikasema hajaliona kwa sababu hajachukua action. Lakini pia mwamuzi wa pembeni, baada ya ile vurugu tuliona mwamuzi wa pembeni kama vile alimuita refari wa kati, akamwambia kwamba kuna fujo zinaendelea pale, ndipo alienda kuamua ile fujo, lakini tukio la mwanzo hajaliona. Kwa hiyo hapo sijajua kama yani likaekaje, lakini baada ya tukio la Selemani kumpiga kiwiko, mwamuzi wa pembeni alimuita refari wa kati kwamba kuna fujo zinaendelea, wameenda kule wamemalizana na mpira umeendelea. Kwa hiyo all in all ni kwamba Selemani alifanya tukio ambalo sio la kiungwana na alistahili kadi nyekundu, na kama hajapewa kadi tusubiri pia kamati ya masaa 72 kama ambavyo tunasubiria kwa Ibra Baka, chochote kitakachotokea ndio hicho. Lakini endapo tukio hilo litamfanya Selemani Mwalimu akakosa mchezo ujao, itakuwa ameikosti timu. Ikumbukwe Simba wanaenda kukutana na Yanga kwenye mchezo ujao wakiwa na striker yeye peke yake. Tukumbuke Soa kwamba amerudishwa Dar es Salaam kwa maana ya utovu wa nidhamu. Kwa hiyo kwa asilimia nyingi Soa hatakuwepo kwenye dabi. Unaona, Selemani Mwalimu ambao ni mshambuliaji wa pili naye anafanya tukio hili. Kama kamati itaamua Selemani kusimamishwa, maana yake naye hatakuwepo kwenye mchezo. Kwa hiyo Simba wanaweza wakaingia uwanjani kutafuta matokeo na Yanga wakiwa na Baraka Mwangosi. Kwa hiyo kiuhalisia hilo swala litakuwa ni gumu sana Simba kupata matokeo kama ambavyo wangekuwa na mshambuliaji aina ya Selemani ama Jonathan Soa. Asante sana Halfa. Lakini tukija kwako Alex Junior, Simba Sports Club katika mchezo wa jana wameonekana wakicheza vizuri, nafasi zimetengenezwa, lakini shida ilikuwa ni suala la umaliziaji. Kutokana na suala hili la Simba Sports Club kukosa mtu ambaye mkatili pale mbele kwenye eneo la ushambuliaji wa kumalizia zile nafasi ambazo zinatengenezwa, je, tunaona kwamba Simba bado kuna uhitaji wa kuwa na striker mwingine ama mshambuliaji mwingine ambaye atakuwa mkatili kwenye utumiaji wa nafasi? Bado kuna uhitaji wa striker pale Simba. Ukiangalia Simba wanapocheza, namba 9 wao walikuwa naye kwa sasa hivi, tukizungumzia Selemani Mwalimu na Mwangosi, ni namba 9 ambao ukimwangalia Selemani Mwalimu sio namba 9 ambaye ni standing kwa muda wote, kwa sababu Selemani Mwalimu ana tabia ya kuzunguka pembeni, anadui katikati, anachukua mipira, anatoa pasi kwa wachezaji wengine, anatengeneza nafasi. Ndio tofauti na Mwangosi ambaye yeye anasimama na Mwangosi ukimwangalia yeye japokuwa ana jendo standing striker ambaye anasimama peke yake, lakini ukiangalia hana ile rate ya kuconvert zile nafasi ambazo anazipata kwa magoli. Sidhani kama anatosha kwa kuitumikia Simba kwa sasa hivi. Mwangosi yule kidogo Selemani Mwalimu anaweza akaendelea kudeserve kubaki pale, lakini hawezi kufanya chochote kwa sasa hivi kwa sababu dirisha dogo limeshakuisha na kinachotakiwa kusubiriwa sasa hivi ni dirisha kubwa, na endapo kama dirisha kubwa likija, Simba wana ulazima wa kupata striker mwingine namba 9 kwa sababu kwa sasa hivi Selemani Mwalimu pamoja na Mwangosi hawatoshi katika kikosi cha Simba Sport Club. Asante sana Alex Junior. Lakini kwako Nice Masas Finest, je, Dodoma Jiji wanastahili kupongezwa kwa matokeo yale ya jana? Maana tumeona Dodoma Jiji bwana, baada ya mchezo kumalizika waliweza kushangilia kwelikweli, kana kwamba wanaweza wakasema kwamba wamechukua kombe la dunia ama wameweza kubeba NBC Premier League. Dodoma Jiji wanastahili kupongezwa? Of course, swali lako lina mitego na lina utata, kwa sababu unaona matokeo tayari wameshapata sare na wenyewe wameshangilia. Kwa hiyo tafsiri yake kuna watu nyuma yao nao wamewapongeza kitendo cha kutoa sare na Simba. Nilikwambia mwanzo kwamba michezo 10 ambao wamekutana Dodoma Jiji, michezo yote walifanyaje? Walipoteza, na kipigo kikubwa ndio ilikuwa hiyo machi 25. Kwa hiyo jana kutoa sare kwa Simba, sidhani kama walikuwa hawastahili kupongezwa. Mimi nimewapa pongeza 100%. Wamecheza vizuri kwa nidhamu, discipline ya hali ya juu, kujituma, wamejitoa kama teamwork sawa. Kwa hiyo
pongezi, walistahili na wamedeserve. Asante sana Nice. Kwa kumalizia kwa sekunde moja, Simba Sports Club waboreshe maeneo gani kuelekea mchezo wa dabi ambao unapigwa kule Guantanamo Bay, machi moja dhidi ya Young Africans? Simba bwana, eneo ambao wanatakiwa waboreshe ni striker, eneo la striker position. Sababu gani? Wanaonekana kutengeneza nafasi nyingi, lakini ile rate ya convert zile nafasi kwenda kwa magoli inakuwa ni changamoto. Ukiangalia jana kuna clear chance kama 5 zilitengenezwa. Tunashuhudia kina Selemani Mwalimu ambaye sasa hivi anatumika kama ndo striker wa Simba, magana kupoteza nafasi. Ukiangalia kwa washambuliaji wasaidizi, tunazungumzia viungo washambuliaji, nao matumizi ya zile nafasi kwa magoli imekuwa ni changamoto. Angalia kama Roemba anapata nafasi ila kuitumia inakuwa changamoto. Kwa hiyo waongeze, wafanye maboresho eneo la mbele, lakini eneo lingine ambalo wanatakiwa wafanyie maboresho ni eneo la pembeni. Inaonekana kuna rates nyingi sana na kuna mvutano. Ukimwangalia Libase kuna siku anakupa kitu, lakini kuna baadhi ya muda anaonekana anabadilika. Asante sana Nice. Tupate mapumziko mafupi kisha tutarejea kwenye ungwe ya mwisho, ungwe ya Sport Zone kwenye International Zone, kuangalia taarifa mbalimbali za kimchezo za kimataifa tukiwa na mchambuzi wetu Laswai Junior. Kumbuka hii ni kipindi hewani, ni Sport Zone ya Focus Online Media. Nakumbuka mimi ni Martha Fine Samad Hassan official Ezalzul. Sikuwa peke yangu, nilikuwa na wachambuzi wangu wazamu, nilikuwa na Abdullah, lakini pia nilikuwa na Masasi Finest Mwamba kweli, lakini pia nilikuwa na Alex Junior. Tupate mapumziko mafupi kisha tunakuja kumaliza na International Zone na mchambuzi wetu Laswai Junior.